Ehe, pointi yanga? Sita. Ya tano tumesema ni? Kuzingatia njia za kielimu na usiepukane nazo. Ehe, na tukafahamisha nini? Uchambuzi wa nini? Vielelezo. Tumeelewana jamani? Hivi hapo ndio penye umuhimu na hapa ndio panapo kutofautisha wewe na mwenza na mwenzako. Na hapa ndipo palipo sababisha watu wa usulul fiqh wakasema nini? Mafahime nini? Zwani na nini? Sarihi. Tumeelewana? Nani zwani na kati? Na kati tumeelewana? Sijui kwa duo pamoja. Zahiri na muawa na muawal. Tumeelewana jamani? Ni hapa kwenye nini? Uchambuzi. Ukikiona kitu, jaribu kukichambua. Tizama kinatupeleka wapi. Tizama nini faida yake, nini hasara zake. Tumeelewana jamani? Nini lengo la yule aliyekizungumza? Nini inatusaidia katika kutatua matatizo ya nini? Ya jamii. Sababu gani? Utake hukutaka. Kila kitu ni ujumbe, kila kitu ni sala. Ni salamu. Sa kuna watu ambao kwamba anasoma hali ya jamii ilivyo. Baada ya kusoma hali ya jamii ilivyo, akaona hili jambo nikilipeleka ndani ya jamii ile, nikilipeleka katiyan au sware, tumeelewana? Hawatulikubali. Tumeelewana? Analileta kwa njia ghairi mubashara. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo akilileta kwa njia ghairi mubashara, kama wewe si mchambuzi, tumeelewana? Hamtojua ana ujumbe gani katika hilo. Sijui mmenipata. Tizama jamaa wa dini mseto. Waliingia kwa fikra ya kwani ya kujenga dini vyuo vya Qur'an. Mmenipata? Oh, wa Germany wanakuja, wanajenga nini? Vyuo vya Qur'an, madrasa. Kafiri ndio aje kujengea madrasa. Mbona kwake huko anapotoka hakufanya? Wakati Waislamu wapo huko. Aje atujengee hapa Tanzania. Baada ya muda ikaja nini? Fikra dini mseto. Wale waliojengewa madrasa ndio waliokaribishwa kwenye kikao cha nini? Cha dini mseto. Na watu wakalainika. Wakona, hawa jamaa hawana ubala sisi. Si walitujengea nini? Madrasa miaka kadhaa ilivyopita. Siku nyingine wakaja, leo kutakuwa kuna mechi ya mashehe na makasisi. Tumeelewa? Kuna lengo gani hasa? Mechi ya mashehe na makasisi. Sijui la dupo. Hizo zote ni nini? Ni dini mseto. Taratibu wanaingia watu. Taratibu. Mechi mechezo wa Dar es Salaam. Na? Kwa kweli, sikufuatilia. Lakini nilishindwa kufuatilia. Nililiona tangazo kubwa tu la mechi ya makasisi. Tangazo lenyewe lilikuwa kwa njia ya video WhatsApp. Na mbwembwe zimeandaliwa nani uwanja mkubwa wa Dar es Salaam. Lakini nikashindwa kufuatilia. Ningekuwa na uwezo ningeenda da. Kikuwa sina uwezo, na hata kama hata uwezo tulikuwa tupo tunafanya daura kule. Yaani mimi ninachotaka usiwe mtu wa kawaida. Ndio maana tukoona tusome nini? Usulu al-fiqh. Tusome zile mafaida. Tusome nini? Manhaj al-bahth. Kwa hiyo kila unachokiona jaribu kukichambua. Kwa hiyo kuanzia leo na kuomba kakae nyumbani umchambue al-fiqh. Sije kawa al-fiqh anakupeleka pahala. Tumeelewana jamani? Tupo pamoja? Tushakuchambua. Mmeshachambua tayari?
Tumeona jamani. Au vipi? Allah goodness. Ndio uchambuzi hausiti siku. Si tulisema pale kwamba kila unavyoendelea unaboresha hiyo fikra uliyokuja uliyokuja na tumeelewana. Hapo mlipofikia tena muendelee. Muendelee. Tumeelewana jamani? Ndio maana wewe ukisikia kwamba fulani hivi na hivi, usijali majungu. Wewe jionee, mfuatilie. Tumeelewana? Utaona vitu tu tofauti au utaona vitu zaidi ambavyo wale hawafanyi. Okay. Usiogope. Aya ya sita. Ubunifu. Ubunifu na uwezo wa kuunganisha ubunifu na uwezo wa kutengeneza uhusiano baina ya vielelezo. Ubunifu na kuwa na uwezo, ubunifu na kuwa na uwezo wa kutafuta uhusiano baina ya vielelezo. Ubunifu na nini? Na kuwa na uwezo wa nini? Kuunganisha ndio huyo kutengeneza uhusiano. Tumeelewana? Kuunganisha au kuwa na uwezo wa kutizama uhusiano baina ya nini? Ya vielelezo. Tizama. Tunaposomeshwa ilmu nafsi, tunaposomeshwa falsafa, tunaposomeshwa sijui nini, tuweza tukafikiria vina uhusiano sababu hawatuambii. Lakini ukifuatilia vizuri vina nini? Vina uhusiano. Lakini sasa uwe na uwezo wa kudhibitisha huo uhusiano wenyewe. Si ndio maana tukasema uwe na uwezo. Tumeelewana? Tumeelewana jamani? Nimesema ubunifu, halafu kuwa na nini? Uwezo wa kutafuta uhusiano baina ya nini? Ya vielelezo. Hapa ya saba, uwe na uwezo wa kupangilia hivyo vielelezo. Kipi kije mwanzo? Kipi kije kwa kuchelewa? Tumeelewana jamani? Kipikije mwanzo, kipikije kwa kuchelewa. Tayari? Sifa ya nane. Ya nane naingia kule, ya kumi naingia. Haya, tuandike hii ya nane, tuifanye ya nane. Kwamba ikitokeza umetumia fikra ya mtu kwenye utafiti wako, bainisha wazi kwamba hii sio fikra yako. Tumeelewana? Ubainishe wazi ni fikra ya nani na imo ndani ya kitabu gani, au imo ndani ya rekodi gani, au imo ndani ya jambo gani. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo inshallah tunakoma hapa, tumaliza hizo. Ikitokeza umetumia fikra ya mtu, ubainishe wazi kwamba sio ya kwako. Ukitumia fikra ya mtu kwenye utafiti wako, ubainishe wazi kwamba nini? Sio wako. Ni fikra ya mtu mwingine. Na hapo napo pana daura nzima. Hapo pana daura nzima karibu ya siku tatu. Kwenye pointi. Hii ndio itakuwa pointi ya mwisho. Lakini nakupatia kazi ya nyumbani.